upbeat. Samsangida mwenyewe, Samsangida iko wapi? Na sasa, wananchi wapendwa, niombe sote kwa heshima, wale muko kwa jukwaa msimame, tuweze kumkaribisha rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya anapoingia kwa mpigo hapa Kajiado. Niombe ukiwa na kofia univunie, ukiwa na fimbo unajua ya kufanya, ila sio ya kumpiga mtu. Tunapomkaribisha rais wa tano Raila Amolo Odinga hapa Kajiado. Niombe vigelegele tunapomkaribisha Raila Amolo Odinga hapa. Peperusha kofia yako, peperusha kofia yako tafadhali.
kofia yako jamani. Tunapomkaribisha hapa Kajiado rais wa tano, Raila Amolo. Akina mama nipe vigelegele. Asante. Niombe wale mumesimama mbele ya jukwaa mshuke ili wananchi waweze kuona baba vizuri. Wale mumesimama mbele ya jukwaa mshuke ili wananchi wapendwa waweze kumuona baba vizuri. Wale mliosimama mbele ya jukwaa. Asante sana. Tunataka tuanze rasmi na niombe kwa heshima kuu sote tusalie watulivu, wale na kofia zisizo rasmi tuweze kuvua ili tuanze hafla hii kwa wimbo wa taifa kwa heshima ya taifa ya Kenya. Ninaomba sote popote tulipo tuvue kofia zetu ambazo sizo rasmi kwa heshima na taadhima. Nikuombe waziri mkuu na mwakilishi wa ngazi ya juu wa Muungano wa Mataifa Afrika kwa masuala ya maendeleo ya miundo msingi, injinia daktari Raila Amolo Odinga,